ito to ti adagawana ne mo gwete kera rigathi magacagwa haku ndoro ringi ne mo gwete kera mundu angiciara kionje aikaraga na kionje giake mundu angiciara kionje areraga kionje giake mundu angiciara kionje ongithagia kionje giake okorwo giki ni kionje ni tukuongithia tutigwete kera ringi mundu uyu amuhure Wamama power, wazee power. Rĩrĩa twatũnga nao twĩragwo nĩ twarehe ũkabira. Rĩrĩa tũraria maũndũ ma kĩrĩma twĩragwo nĩ ũkabira. Rĩrĩa tũroiga mbeca citũ cia mau icokio twĩragwo nĩ ũkabira. Pole sana mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Pole sana ni kama leo nimekasirika kidogo. Kwa sababu jana walinifanyia nikasirike. Nilikuwa nataka tupige no, tuambie tumechoka. Watoto wetu wakatokea kwa barabara. Ciana citũ imira barabara. Iroiga ni ciarega kũhinyĩrĩrio. Thirikari ĩyo ĩramahũrire na tear gas, na rĩu ndagĩka ĩno tũracakaya gĩkuũ kĩa mwana ũretwo Alexi Masai. Huyu mtoto aliuawa jana usiku. Mimi nimesimamia kamiti ya katiba katika kule bunge. Nataka kutangaza hapa. Huyu mtoto wetu mliua jana usiku. Huyu ni nguvu ya waume wetu tukazaa. Huyu ni tunda la tumbo zetu tumebeba. Lazima tutapigania haki ya huyu mtoto. Watoto wetu wasiuawe tena wakitetea haki yao. Kwa hivyo tunapea IPOA. IPOA tumewapatia siku tatu. Kama hawatatutolea yule askari ambaye aliua huyo mtoto, tutatangazia hao watoto warudi kwa barabara tena. Na tunataka our justice system to take shape and we bring to book the people who killed that child. It is constitutional for you to petition the government if you feel you are not properly represented. Kwa hayo mengi na machache na waomba muombe wa gathoni wa mushomba. Kwa hayo machache na waombe na waomba muombe Rigathi Gachagua. Kwa hayo mengi na machache muombe serikali yetu. Neo thirikari totiroima na totiragoa goa na totirenderio guoya. Asanteni sana Mungu awabariki. Asante sana kwa viongozi wale wote wameongea. Kila mtu alichaguliwa aelekeze mwelekeo wake kulingana na siasa zake. Kwa sababu hata ukiangalia hapa mbele viongozi wa kanisa kila mtu amevaa mavazi maalum, si ndio? Hata siasa iko na mavazi yake. Kwa hivyo kwa vile muda imeoma sana, nimeongea na askofu hapa na bado kuna mipangilio mingi iko mbele yetu. Ningeomba wale viongozi walikuwa wamechaguliwa kama wabunge wa maeneo wasimame tu tafadhali. Kama ulikuwa umechaguliwa kama mbunge wakati wote, tafadhali simama tukutambue vile muda umeoma. Na tumeongea hapa kuna mambo mengi yamebaki kufanywa katika kongamano hili na ni vizuri kuheshimu. Kama ulikuwa mbunge au simama tukutambue tafadhali. Kama ulikuwa mbunge simama tafadhali. Kama ulikuwa mbunge tafadhali. Kwani ni wewe tu ulikuwa mbunge? Kuja Waititu, kujani. Wabunge, wale walikuweko. Sasa, vile muda umeoma, utasema tu jina na watu wa kutambue tafadhali. Tusiharibie.